قال النبي صلى الله عليه وسلم ما منكم من أحد إلا سيكلمه ربه ليس بينه وبينه ترجمان أسمى عدي بن حاتم هو ممسكي أمتومي صلى الله عليه وسلم كسيما ما منكم من أحد هكونا مجاوين إني ونادام يويوتي أمباي أتا كوسا كسماما مبيلي مولاواك سبحانه وتعالى ليس بينه وبينه ترجمان كلا منادام أتا سماما مبيلي الله سبحانه هكونا بين ياكنا بين يا مولاواك سبحانه وتعالى ترجمان مترجمو معناه كلا بني آدم كل بشر سيقف أمام الله سبحانه وتعالى وحده وكلهم آتيه يوم القيامة فردا كل موجة تمجيه الله سبحانه وتعالى بكياك أبا دنياني تميكوة تناواتويت هو أنا كبيلة هو أنا كيكوسي هو أنا تيمو هو أنا واتو هو أنا mashabiki huyo ana atbaa wafuasi na ghairi dhalik na watu wote wanakutetea hata ukizungumza batil na munkar wanakutetea anazungumza sawa hata ukija ukifanya mambo yasiyokuwa ya sawa watu watakutetea hadha fi dunya lakini amama allah subhanahu wa ta'ala qala nabiy sallallahu alayhi wasallam laysa bainahu wa bainahu tarjuman hakuna baina ya mwanadamu na mola wake subhanahu wa ta'ala mtarajimu hakuna mtu atakayefasiri yale atakayozungumzwa yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakayokuambia wala hutotajia mtu ambaye atakufasiria Allah amesemaje Subhanahu wa Ta'ala wala hakutakuwa na mtetezi wala hakutakuwa na mtu ambaye atazungumza kwa niaba yako kama vile ambavyo ilivyo leo duniani kuna mawakili watu wanafanyana leo mambo wanaofanyana duniani kila mmoja akamfanyia mwenzake anayoyataka kwa sababu ana wakili kisha akwambia zungumza na wakili wangu yeye ana time talk to my lawyer asambele Allah subhanahu wa ta'ala haya yote yatakuwa yamo ma fi tarjuman ma fi muhami ma fi wakil ma fi had fayanzuru aymana min fala yara illa ma qaddam asema mtume sallallahu alayhi wasallam kisha mwanadamu huyo atizame upande wake wa kulia فلا يرى الا ما قدم حتى هنا اسبقوا الى عمل الوفاه وينظر اشام من فلا يرى الا ما قدم angalia upande wake wa kushoto hutoona isipokuwa ile amali uliyofanya وينظر بين يديه فيرى النار تلقاء وجهه halafu angalia mbele yake mbele ya mikono yake mbele yake madha yara yara nar ataona moto تلقاء وجهه mbele uso wake haya yote mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia limadha kwa sababu muislamu ajue kwamba kuna milango mengi sana ya khairi atakiwa ayatambue akiwa hapa duniani kabla ni amut ndio maana akapiga mfano akasema alayhi salatu wasalam fattaqun nar basi ule moto ambao utauona siku ya kiyama wa anta waqif amama rabbik ule moto utakaoona mbele yako uogope uogope bimadha walau bishiqi tamra hata kwa sehemu ndogo ya tende kipande cha tende ikiwa waweza kutoa kipande cha tende kwa sadaka ili ujiepushe na ule moto ujiweke mbali nao fanya na kama kile kipande cha tende huna fa in lam yajid au faman lam yajid ambaye hata kuwa na kipande cha tende hana mali kabisa maadum hana kitu fa bi kalimatin tayyiba kwa mtume sallallahu alaihi wasallam asema haya mambo hii mawqif nzito hii mawqif ambayo aieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo itakwenda kumtokea kila mja siku ya kiyama يوم المحشر ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam fi hadithi Aisha inda Ahmad fi al-Musnad Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikithirisha kusema Allahumma hasibni hisaban yasira Allahumma hasibni hisaban yasira Allah subhanahu wa ta'ala atawahisabia waja kila mja atahisabiwa siku ya kiyama inna ilaina iyabahum thumma inna alaina hisabahum kila mja atahisabiwa yawm al-qiyama ma fi abd la yuhasab bibi aisha
kamuliza mtume sallallahu alaihi wasallam, ma maana alhisab alyasir, vipi yani hisabu nyepesi, nini maana ya hisabu nyepesi, ma maana hisabu yasir. Qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yanzur Allahu ila kitabihi fayatajawazu anhu. Maana hisabu nyepesi ni yawm alqiyama, Allah subhanahu wa ta'ala afungue daftari lako la a'mal, fayanzur fi hadha alkitab, Allah atizame kitabu chako cha a'mal kama ambavyo atatizama katika kitabu cha kila mja cha a'mal. Akiangalia kitabu chako cha a'mal, fayatajawazu anhu, ajua mle ndani kuna nini, na yajua bila hata ya kuangalia subhanahu wa ta'ala. Baada ya kuangalia kile kitabu na yale yaliyomo ndani, fayatajawazu anhu, halafu afunge kile kitabu, akupe akwambia hisabu yako ishamalizika. Hadha huwa alhisab alyasir. Baada kupewa kile kitabu, baada an yatajawaza Allah subhanahu wa ta'ala, akichakipokea yule mja kile kitabu chake, ndio hapo sasa mja atasema ha umqra'u kitabia, ama yule ambaye Allah subhanahu wa ta'ala yanzuru fi kitabi, halafu aanze kumfanyia hisabu kila kitu, aanze kumuliza moja baada ya moja, limadha fa'alta hadha, limadha lam taf'al hadha, wa limadha fa'alta hadha, wa limadha lam taf'al hadha. Sasa kule kuhesabiwa adhabu tayari hiyo imeanza. Ndio maana katika hadithi hiyo hiyo fil musnad qala nabii sallallahu alaihi wasallam man nuqisha alhisab halak, mja yoyote atakayefanyiwa hisabu na Allah subhanahu wa ta'ala huyo ashangamia. Maana hisabu ya Allah subhanahu wa ta'ala ni ngumu. Sasa akianza kukuhesabia, mbona umefanya hivi na kwa nini umefanya hivi na kwa nini umefanya hivi, jua wewe umekwenda pahali pabaya. Ndio maana mtume sallallahu alaihi wasallam kana yukthir min ad-du'a, alikuwa akiomba Allahumma hasibni hisaban hisaban yasira. Hii ni sababu ya pili inayoeleza umuhimu wa muislamu an yadkhul fi abwab al-khair, afungue abwab al-khair, aangalie ma hiya abwab al-khair, ajivurumize katika milango ya khairi, kila aina ya khairi muislamu afanye. Limadha? Liannaka sataqif yawman amam Allah subhanahu wa ta'ala, utaangalia upande wako wa kulia yale uliyofanya duniani utayaona, utaangalia upande wa kushoto yote uliyofanya utayaona. Ma fi shay, haikuandikwa, hakuna kitu ambacho kitapenya mbele Allah subhanahu wa ta'ala. Mali hadha alkitab la yughadiru saghira wala kabira illa ahsaha. Ndio maana muislamu amehimizwa, tume sallallahu alaihi wasallam akamwambia muislamu afanye bidii katika kufanya ihsan, ihsan ila al-ibad. Na angalia haya mambo mawili ambayo ameyataja mtume sallallahu alaihi wasallam, ni mambo ambayo naf'uhu mutaaddi, manufaa yake yanakwenda kwa waja, kwa sababu katika mambo mengi ya khairi, mambo ya khairi yaliyo makubwa zaidi, yanapendeza zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ni jambo lolote la khairi ambayo linamfaa mwenzio. Kuna mambo ya khairi ambayo unayafanya mengine ni yako, yanakufaa wewe mwenyewe. Taqra al-Quran hadha lak, takunu mustaqiman hadha lak, tusalli hadha lak, unasali swala za sunna, nafunga siyami sunna hadha lak. Kuna mambo mengine ya khairi, ma yakunu naf'uhu mutaaddiyan ila al-ghayr ila ghayrik, manufaa yake yanakwenda kwa waja wengine, waislamu wengine na wanadamu ambao wananufaika kwa ile khairi unaoifanya. Sadaqa ya tamr aliyotaja mtume sallallahu alaihi wasallam ya tende, ni ihsan unafanyia mja aliye na shida. Kalima tayyiba, nasiha, amr bil ma'ruf, nahy anil munkar, maneno mazuri unawapa watu, hadha naf' li ghayrik, wananufaika nayo. Hii ndiyo a'zam daraja inda Allah subhanahu wa ta'ala.